Like seriously. Ucheze mimi na mori wangu. Mimi ukiniangalia hivi na kama mtu anaweza date malani. Eh? Fanya aje? Fuate. Hey, afuate nani? Mimi unakula mavi yangu mwana, unakula mavi yangu. Ruhusi nishike hiyo. Nitakujua wewe ni mori. Fanya kitu na mori gani? Mimi hadi sitaki umori na wewe, sawa? Sitaki umori na wewe. Uamue kati ya mimi ama huyu jamaa. Harakisha. Bana hii baridi nayo imekuwa ngumu sana. Ndio story ya baridi mse. Huo ni vile economy imekuwa ngumu. Huyu jamaa amekuwa China juice by the way. Amepewa 40 billion. 40 billion. He. Kazi yako tu hapa ni kutenga, ametenga barabara, ametenga sijui mbingu, ametenga sijui, ametenga mpaka wananchi. Kwani huyu jamani tenge nini? Ni hata sijui. Huyu jamani madeni. Ngoja bro. Huyu jamaa mama ni hata. Unajua? Ama afungue kitu inaitwa Ruto Town. Kajiri kwanza, kaji. Bana vile zime. Mimi niko na idea bro. Mimi niko na idea. Sisi ni wa Kenya. Mimi na wewe ni wa Kenya. Wa Kenya. Tufanye hivi, tutoke hapa twende China. Wanara. Tukifika China, si ndio? Eh? Si tumesota. Tunarudi ke? Tunarudi. Tunakopa. Tunakopa ndio. Eh, sisi sasa sisi wa Kenya, tukoe China na deni yake na Kenya. Hiyo ni idea. Si ni idea poa. Wanara. Baadhi nafanya. Huja mada kipewa script. Unaona script? Apewa script hivi na mtu kama Chachiri. Eh. Ujamaa anaweza kuwa comedian mnoma sana. Fixing vitu hivi tu from the Ana zito huko the virtual world. Eh, hii ni vision 2900. Eh, anazileta sasa. Ujamaa hata ni actor bana, ni comedian. Wewe hata acha. Wewe unaenda story big. Sasa hivi kwanza kumekauka ndugu yangu. Unasema kumekauka, sikiza. Unaona asubuhi. Mama ameamka ameniambia, "Mimi nataka kwenda kushuka." Pesa inatoka wapi? Mimi nimemwambia aende achukue line bana. Line. Wewe unasema mimi wangu alinipiga, "Baby, huu sijui nataka kushuka, unataka kushuka my foot." Mimi sasa sina pesa, ameenda kushuka line. Mimi hata naumwa na kichwa kuliko vile naumangwa na meno. Wewe hata acha bana. Eh, na venye sasa hii kuna nini? Acha nipigie mu baby. Wewe ndio unasema live ni ngumu, unapigia baby. Ah, kwani my friend, mwanaume ni kujikaza ndugu yangu. Naelewa msifikie. Wewe najua nimekuzoea ukiwa single. Eh, piga hapa. Nimekuzoea. Ni mali safi by the way. No problem, G. Mtoto amebeba. Hello. Hey babe, brother. Hey, niko mtaa. Hey. Si ungeingia hivi hapa kwa kama? Aya, saa kuja. Chana nywele yangu msi. Hata ujai badilisha style ya kunyoa hadi. Hai kono wewe msi unatoa. Imagine unakaa kindege fulani kinakuanga na nywele hivi. Hii side nyingine kiwangi na nywele. Uweze leo vile ni kunari msi. Hebu kwanza ujai niambie ude miako anaitwa nani? Na wewe. Kwa nini unaficha vitu za maana msi? Unaficha pesa. Kwa maana mauchawi. Eh. Vitu zingine za siri siri. Wewe unaficha demu msi. Sio nataka nikwambie demu yangu umefanya. Kama tu demu yako anaitwa nani? Naweza mpata mari mambaya ni kuokore. Sawa eh? Hey, cheki, dimi wangu anaitwa Wambo. Wambo? Hey. Hey, hey. It's a coincidence. Wambo. Kwa kwangu pia anaitwa hivyo. Ni majina mimi zimefanana. Hebu describe demu. Cheki, eh? Huyu demu ni brown, eh? Ni strong, alafu kuna booster. Hey, that is it. Hey, hivyo. Hey, wewe bro, nakwambia demu ni super, ndugu yangu mrembo. Chakata. Eh. Lakini siku hiyo nafikiri. Wallahi mzee. Sikiza, isikuwa ni vile nafikiri. Wewe unafikiria ni isikuwa ni demu. Hai wewe kwenda bro. Hakuna waje tu mingi. Isikuwa mnafanya ngio kitu na demu yangu. Aje sasa. Isikuwa mzee. Hai, kwanza wewe ndio unanicheza sasa. Wacha nikwambie, isikuwa ni wewe unafanyanga na kosana na manzi yangu. Kai, acha tungoje akuje. Hai wewe na wewe kwenda huko bana. Acha akuje. Mimi si wallahi. Hakuna haja nipandize maasira je. Demu yangu anachiti na wewe. Mimi wallahi mimi usiniambie. Acha akuje. Hai wewe kwenda. Acha akuje. Kama ni yeye aamue. Sawa. Achuze. Hello. Kwani uko wapi sikuoni? Ah, ndio. Kam. Ah.
Wambu, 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 and I knew it. Wambu, like seriously, ucheze mimi na mori wangu. Bro, wewe na wewe. And I told you kutoka mwanzo nilijua. Unacheza aje demi? Mimi na demi yangu mkoe ni intact. Shit. Wewe sijui ni kama unajielewa au mujielewi. So ukiniangalia hivi na kama mwenda wazimu. Mimi na wewe nani anacheza mwingine? Mimi na wewe na kama mwenda wazimu. Nani mimi kati ya mimi na nani kama mwenda wazimu ukiona? Nani ana kama mwenda wazimu? Wewe unani? Eh? Hata usijui kama unajua. Yaani unakula demi yangu chini chini. Unakula demi yangu chini chini man. Mimi mori wako. Eh? Mimi unakula mazi yangu mana, unakula mazi yangu. Usinishike hivyo. Kai. Usinishike. Mazi yangu mana. Na uko na bahati sana ni. Bahati gani? Fanya kitu unataka, fanya kitu unataka. Uko na bahati na kujua ni morio. Fanya kitu unataka. Morio gani? Mimi hadi sitaki umorio na wewe, sawa? Sitaki umorio na wewe. Bro, kama ni hiyo, sitaki umorio na wewe mana. Unakula mazi yangu. Unajua akili yangu. Sikiza. Akili gani? Unajua sikiza. Hayo kwenda huko. Hii akili yangu unajua itoshe na yako. Acha kuni unasukuma bro, unasukuma nani? Unasukuma nani? Unasukuma nani? Usijaribu kunisukuma, sawa? Usijaribu kunisukuma. Kona baadhi. Usijaribu kunisukuma. Huyu mtu tunasukuma. Na wewe kuja hapa. Giza miguu hapa. Wewe acha kusukuma manzi yangu hivyo mara. Shida yako ni nini? Who is who? Sema. Who is who? Sema nani? Na usijifanya mnyonge hapa. Who is who? Usema unataka nani? Nisema unataka nani? Hadi unanicheza na huyu jamaa. Unacheza na huyu jamaa. Hey. Unacheza na huyu jamaa. Siongee. Guy. Niko mimi niko hapa kufanya vitu mimi serious. Mimi hata ufai uongee man, tulia tu. Haya, fai kuongea. Uja hapa uongee. Simama hapo ulikuwa unasimama ukichiti. Who is who? Jaribu kuniangalia na macho ya huruma mimi. Who is who? Ama ni wewe usifanye teketeke ni nini? Yupo ziko hapa mimi. Count me out. Eh. Uamue tu ujue nani ni nani. Wewe unapata wapi nguvu ya kuplay watu wawili? Shua. Mimi na wewe. Hebu fanya teketeke harakisha. Uamue kati ya mimi ama huyu jamaa. Oya first teacher. Oya check first teacher. Eh. Una msichana, si uko na shida gani? Sasa umeamua kuchagua yani umeamua sasa umeamua ati. Kai. Oya cheki. Zi. Oya ya tulia kwanza. Yani kila kitu yenye nimekufanyia hiyo ndio malipo. Hivyo ndio umeamua, si ndio? Hadi unamshika mbele yangu. Cheki. Sasa nikwambie kitu moja eh. Nipatie vitu zenye uko nafua na kubaiya kila kitu. Kwanza uanze na pesa ya kusuka. Harakisha teke. Unipatie tenje. Sawa? Eh? Unipatie dipandi. Nimekubaya last week pandi mpya. Nipatie. Hadi makeup nakupea, hadi earrings. Kwanza hauna. Eh, kwanza leo ulijua unataka. Unasikia? Eh. Hey. Leo naye utanipata. Ah, cheki, hakuna uoya. Cheki. Eh. Hey. Kwanza hadi mnakaa maskini. Bwana sasa hautamaliza kupiga kelele. Eh, kelele gani? Eh. Wewe shia bwana. Eh, kelele gani? Wewe msichana unakaa live una tuplay mimi na best yangu. Ni sawa basi. Wewe kwenda huko. Kazi yako ni kutembea tu hapa na wavulana. Basi tuende tukiendane. Eh. Utatembea hivyo, utatembea ufike mahali hadi utapewa mimba ukae hapa kwa hii area utachafuka. Utachafuka. Mimi hadi nilikuwa na kuofa na kutengenezea nywele na uoni. Nimekwambia usinishike bado unani. Mimi nakushika na kupiga mabare unaambia nani? Wewe ni nini? Napenda yeye. Kwa nini ni nguvu kusikia hapo? Mimi una Wenda weishia. Ndio, kwanza hii mtaona. Aenda. Na si uende uko huko ngoja. Utapewa mama. Utaparara hapa. Utapewa mimba. Wewe. Hizo pandi na zenye nilikubaya na simu na vitu nilikupalia. Sawa. Kibambe nazo. Kwendeni huko mnakaa sijui aje. Ni sawa. Hadi mnafanana. Kwendeni huko hadi. Mimi hadi naweza kupiga mabara wewe. Eh. Ude kumpavu. Kwenda kabisa. Hemu kasote na huko hadi. Jike. Wewe ifu ndo unanitia nini sasa? Kama mali. Malaya wili mnanitia. Kuna watu. Weka. Usikuje kunipanga hapa. Niko na vitu mingi za kudu, sawa eh? Eh. Hey. Ongea teketeke man. Sizana. Tumbonge teketeke. Mimi kiniangalie hivi. Na kama mtu anaweza Anaweza diti malaya. Fanya aje. What?
Hey, akwote nani?